Pendwa mwana wa Mungu, Biblia Takatifu inatufundisha vyema sana. Neno alifanyika mwili. Neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Maana yake Kristo Yesu aliuvaa mwili akaja kukaa kwetu. Alipokaa kwetu akatufunulia utukufu wake. Maana yake akakaa katikati yetu, akakaa ndani yetu, akaishi pamoja na sisi. Lakini mtu mwingine anaweza kujiuliza swali, sasa kama neno alikaa pamoja na sisi, maana yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Huyo neno yuko wapi? Neno tutaangalia pale mbele wakati anaondoka ndio Roho Mtakatifu. Lakini leo neno tuliloachiwa sisi ni Biblia. Kadiri unavyosoma neno la Mungu na neno la Mungu likakaa kwa wingi ndani yako, ndivyo ambavyo maisha yako yanabadilika. Mpendwa mwana wa Mungu, mtu asikudanganye. Neno la Mungu ukilisoma ukawa mwaminifu, unaamka usiku wa manane, unasoma neno, unafanya meditation, unafanya concentration, unafocus, unatafakari neno la Mungu kwa ukamilifu na unamuita Mungu, hakika hima Mungu atakujibu. Ndio maana ni vyema kuwa mwaminifu katika kusoma neno la Mungu usiku na mchana. Na mwandishi wa Injili ya Yohana alithibitisha kwamba huyu Yesu Kristo alikuwa ndiye Mungu na alivaa mwili akaja duniani. Na mtu mmoja aliyethibitisha hayo, ukiacha Yohana aliyetuandikia, Yohana mwandishi wa Injili, kuna Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji katika Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 13, naye alithibitisha hilo akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Isaya aliwahi kutoa ushuhuda, akasema, tazama anakuja mtu ambaye ataleta ukombozi katika taifa la Israeli. Lakini kumbuka, Isaya ametoa ushuhuda miaka 600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Lakini sasa Yohana anakumbushia tena, anasema kwamba Isaya alisema, lakini yeye mwenyewe anathibitisha mstari wa 29, akasema siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya dunia. Kwa Isaya anathibitisha, anasema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya dunia. Kwa amebeba dhiki na tabu za dunia. Na Biblia inasema Isaya aliposhuhudia neno lile, walikuwepo wanafunzi wake ambao walilisikia neno hile. Mstari 33 Isaya mstari 33 anarudia tena, anasema, wala mimi sikumjua, lakini yeye alinipeleka kubatiza kwa maji aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaje kwa Roho Mtakatifu.